Mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amevunja kimya chake na kutoa sababu za yeye kuwa kimya wakati wa Kenya wanapitia hali ngumu kutokana na gharama ya maisha. Akizungumza katika mahojiano kwenye runinga ya KTN, Raila Odinga amesema kuwa muda huu wote amekuwa kimya ili kuyapa mazungumzo ya kitaifa nafasi. Amesema kuwa ana imani kuwa mazungumzo ya maridhiano yanayoongozwa na Kalonzo Musyoka yatazaa matunda. Ila amesema kuwa matakwa yao yasipotimizwa watazidi kukabiliana na serikali. Pia amewarai wa Kenya kuwa na utulivu wanapotafuta suluhu ya kudumu. Hizi ni baadhi tu ya taarifa, nitarejea na taarifa zaidi. Jina langu ni Lisa Ajiambo. Usisahau kusubscribe.